Kenya, please tafadhali. Tumeona kama Kenya inari vibaya. Ruto anatuwamiza. Ruto ametuweka chini. Anakanyaka sisi kama carpet. Ruto si mtu mzuri. One, Ruto alidanganya watu. Ametenga. Two, ya pili ametenga. Three, sio ametenga stadium. Four, ametenga laptop. Five, ametenga sui pesa gani alikuwa nasema ya Alsla. Ya three, alidanganya wa Kenya ametenga cabinet. Ya ila tateneze itakuwa ya Alsla. Umeona? Umeona mamboga hapo? Umeona hata mamboga hata moja? Umeona? Na umeona hata mtu ya bodaboda kwa hiyo kabineti yake hata moja. Sasa Ruto amekuwa mtu muongo kwa hii Kenya. Kitu amebaki nayo promise. Kutenga. Unatengea nani? Sasa umeamua unachukua pesa ya mtu binafsi. Mtu amefanya kazi jaso imemtokea tanga asubuhi paka jioni unakata 1.5 unataka kujenga nyumba. Nani alikwambia tunataka housing? Nani amekwambia tunataka nyumba? Sasa mimi ni ukapa Kisumu, nyumba za Nairobi itanisaidia mimi na nini? Wacha nikuulize Bwana Ruto. Na watu wa UDA, unijibu. Mimi ni ukapa Kisumu, nyumba za Nairobi wanajenga huko Nairobi na sasa mimi unakata msara yangu. Alafu kila kitu umeweka juu. Kila kitu hakuna kitu ya rahisi. Api, ulisema utaboresha Kenya, utaboresha wananchi wa Kenya. Nini umeweka rahisi? Wewe ulienda ulipata fuel kama ni 150. Ukaingia tu hivi ukaweka fuel 170. Utaka kidogo imekuwa 175, taka kidogo imekuwa 180. Sasa hizo ndio vitu ulikuwa umetenga Bwana Ruto. Ulikuwa umetenga tenga fuel ifike paka sasa ni 189. Hizo ndio ulifanya. Sasa fuel isake enda juu. Nini inaweza kuwa bei rahisi? Waje nikuambie lastly wa Kenya tafadhali. Nikimalizia sasa. Na tafadhali wa Kenya. Tusikie Raila ataongea, baada ametulia. Wacha huyu mzee atulie. Lakini akiongea, watu waende kwa barabara. Please, kama mimi commander in chief ya maandamano, please toka. Toka nje please. Tutoke nje, tukae kwa barabara hata siku hiyo, hata gari sitoke kwa hii barabara. Kila kitu simame kwa hii Kenya yetu. Ndio tumwambie Ruto, bingwa wa Kenya ni Raila Amolo Odinga. Nikimalizia Bwana President, sorry. Unaota President Bwana Ruto? Umesikia?